tu mienendo yao ni ya dhambi, hawataki, wanataka giza, na mwanga ukikuja giza, vitu vya giza vitaweza kuonyeshwa, na vikionyeshwa watu wengine watakuwa kwa shida. Na hivyo ndio Yesu akakuja, hadi wakakataa na wakamuua. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alileta mwanga. Na Biblia inatuambia hutaweza kuona ufalme wa Mungu usipokuwa wewe mwenyewe umekombolewa. Watu wanasema mimi nataka kuona ufalme wa Mungu kwa kupitia kusaidia maskini, wengine wanasema nitaona ufalme wa Mungu kwa sababu mimi naomba mara 5 ama 10 kwa siku, wengine wanasema ndaona ufalme wa Mungu kwa sababu mienendo yangu ni mizuri. Lakini nataka kukuambia hakuna vile utaona ufalme wa Mungu kupitia kwa mambo yako mazuri, kwa sababu Biblia inasema kupitia kitabu cha Waefeso 2:8-9, tunaambiwa tuliokolewa kwa neema na sio kwa sababu ya mambo yetu mazuri, sio kwa sababu ya mienendo yetu mizuri ama chochote tumefanya, bali tumeokolewa kwa neema. Na neema ni kupata kitu ambacho wewe mwenyewe haukufaa kukipata. Hatujaokolewa kwa sababu tulitoa sadaka nzuri, hatujaokolewa kwa sababu tumesaidia mtu yoyote, hatujaokolewa kwa sababu sisi tulienda kanisani. Tumeokolewa kwa sababu ya neema, na hii neema ndio Yesu Kristo alitupatia. Mungu alisema kwenye kitabu cha Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee aje afe ili yoyote amwaminie asife awe na uzima wa milele. Si ni kweli? Lakini watu wanashangaa, tutamwamini nani na vipi? Tumeambiwa tumwamini Yesu, na si kumwamini Yesu tu bali ni kuamini Yesu na kile ambacho alitutendea. Kwa hivyo kuuliza Yesu alitutendea nini? Alitutendea jambo ambalo hakuna binadamu mwingine angeweza kututendea. Wacha nikueleze, sisi wote ni wenye dhambi na kila mtu ametenda dhambi. Hakuna mtu ambaye anaweza sema mimi sijaitenda dhambi, kwa sababu wewe umezaliwa kwa kizazi cha Adamu, na kizazi cha Adamu ni cha watenda dhambi. Yaani ukoo wetu kutupitia Adamu, sisi wote ni wenye dhambi. Hakuna mtu ambaye anaweza sema mimi si ni mzuri. Na sasa kama sisi wote ni wenye dhambi, Biblia inasema tunaelekea jehanamu. Lakini Mungu hakumtuma mwanawe aje hapa kutukandamiza au kutuambia vile sisi ni wenye dhambi. Tayari sheria za Musa zilikuwa zishatueleza kuwa sisi ni wenye dhambi, zishatuambia makosa yetu yanafaa kutufanya tuende jehanamu. Lakini sasa Yesu alikuja kwa sababu gani? Ili aweze kukuambia wewe na mimi unaweza ukabadilika na ukakuwa mtu ambaye ni mkamilifu kwa macho ya Mungu. Na utakuwa vipi mkamilifu kwa matendo yako? Utakuwa vipi mkamilifu kupitia matendo yako? Ni vigumu. Na ndio Mungu akatupatia kitu kinaitwa habari njema. Najua watu wamesikia habari njema lakini hawajawahi elewa habari njema ni nini. Habari njema ni njema kweli, kwa sababu kukiwa na habari njema lazima kulikuwa na habari mbaya. Habari mbaya ni nini? Biblia imetuambia kwenye kitabu cha Warumi 6:23 kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, na sisi wote tumetenda dhambi, basi tunafaa kuangamia. Lakini tena Biblia inatuambia, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele ambao unapatikana kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Tuko na karama na tuko na mshahara wa dhambi. Sasa wewe mwenyewe ni upokee. Lakini watu wanasema sijui nitapokea vipi hii karama, hii free gift nitaipokea vipi? Wengine wanasema labda nikitenda mambo mazuri nitaipokea. Wacha nikwambie, free gift inapeanwa bure, na naye kibipeana si kwa sababu ni ya kuokota. Anatupatia hii free gift kwa sababu yeye aliilipia gharama kubwa. Alimwaga damu yake kwa msalaba ili yeye yote ambaye ataipokea hii karama asife bali awe na uzima wa milele. Sasa hii free gift ni nini? Hii injili ni nini? Injili ama good news ni kuhusu kuelewa jinsi Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndio habari njema. Sijui kama umeelewa. Hiyo ndio habari njema. Habari njema ni jinsi Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndio habari njema. Na sasa nikuulize, hii habari njema Yesu alikufa vipi? Kwa sababu lazima ukijua hii habari njema utaweza kukombolewa. Jinsi gani Yesu alikufa? Hiyo ndio swali la kutatanisha. Alikufa vipi?
Tunajua vizuri kuwa Yesu alikufa kwa kumwaga damu yake kwa msalaba. Hakuna mtu ajui hiyo. Alimwaga kila tone lote la damu yake kwa msalaba mpaka maji akatoka kwa ubavu wake. Kumaanisha hii damu yake aliimwaga ilikuwa na maana fulani. Sasa nikuulize swali moja. Yesu angekosa kumwaga damu yake, tuseme apigwe na chuma butu kwa kichwa, apate injury tu, akufe bila kumwaga damu, je, kungekuwa na msamaha wa dhambi? Hapana. Nikuulize tena, Yesu angezama kwa maji, angezama mto Yordani pale azame hanywe maji akufe, kungekuwa msamaha wa dhambi? Hapana. Nikuulize, Yesu angenyongwa, kungekuwa msamaha wa dhambi? Hapana. Yesu angekuwa electrocuted, kungekuwa msamaha wa dhambi? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hebrews 9:22 inatuambia bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na hivyo ilibidi Yesu mwenyewe amwage damu yake ili sisi tupate msamaha wa dhambi. Sasa swali ni, unataka kuniambia nini kubwa sana iko ndani ya hii damu ilibidi Yesu aimwage? Jambo ni kidogo sana. Kwa hii damu, Biblia inatuambia kwa kitabu cha Leviticus 17:11, the life of the flesh is in the blood, and I've given you the blood upon the altar to make atonement for your souls, for it is the soul, for it is the blood that atones for the soul. Yani nikitafsiri, uhai wa kila bin Adam uko kwenye damu, na Mungu ametupa hii damu kwenye madhabahu tuweze kukomboa nafsi zetu. Sasa wewe na mimi, kama hujui damu ndio kuna beba uhai, basi wewe umepotea. Uwezi elewa hii injili, kwa sababu injili, nguvu ya injili iko kwenye damu ya Kristo. Yani Yesu alipokuwa na mwaga damu yake kwa msalaba, alikuwa na mwaga uhai wake, kwa sababu uhai uko kwa damu. Saa zile damu ilikuwa na mwagika kwa msalaba, inamaanisha yeye alikuwa na mwaga uhai wake ili wewe mwenyewe, kama utaupokea, utapokea ile damu yake, utakuwa umepokea ule uhai wake. Atakuwa anakupatia uhai wako. Uhai wangu ndio unamiminika hapa, nataka uupokee. Lakini swali ni moja, utapokea vipi hii damu ya Yesu Kristo ambaye ilimwagika msalabani? Utaenda kule ambako alisulubiwa ukaikusanye? Hapana. Biblia inasema utaipokea kwa imani. Nitaipokea kwa imani. Lazima usikie, uelewe na uamini. Imani. Na sasa wengine wanasema, mimi sielewi hii imani ndaipata vipi? Mimi sina imani kabisa. Nataka kupokea hii damu ya Yesu Kristo lakini sina imani. Imani yangu ndaipata wapi? Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Wewe ukisikia neno la Bwana basi unapata imani. Imani inakuja saa zile wewe unaendelea kusikiza neno la Bwana. Saa hizi unanisikiza hapa, unaendelea kupata imani. Imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia neno la Bwana. Sasa wewe uko pale, umesikia hiyo neno na umejua kweli Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zangu. Na hii ndio neno ambalo tumeambiwa tukahubiri kule kote na kote na kote. Hatukuambiwa tuende tukauze habari njema. Hapana, habari njema ni ya bure. Bure tulipewa, bure tupeane. Ukiona mtu anakuuzia habari njema, basi huyo ni mwizi na ni tapeli, kwa sababu Biblia inatuambia bure ulipewa, bure peana, bure ulipewa, bure peana. Na sasa tuko hapa kukupatia habari njema, Yesu Kristo bure, haiuzwi, inapeanwa bure, kwa sababu hii injili ndio nguvu ya Mungu ya kufanya watu wakombolewe. Injili hii ndio nguvu ya Mungu ya kukomboa. Na kuna watu wengine wanasema, mimi sitakombolewa na huyu Yesu. Huyu Yesu ni nani? Najua umepatana na watu wa dini wanasema, unaniambia Yesu amekuja kunikomboa. Yesu ni nani? Yesu si Mungu. Umepatana nao? Wengi sana wamejaa huku kwanza pwani sana, wanasema Yesu si Mungu. Yesu alikuwa mtume. Kumepatana na watu kama hao, wanasema Yesu ni mtume. Lakini wacha nikuambie Biblia vile inatuambia. Yesu ni mtume lakini hakuwa mtume wa kawaida. Yesu alikuwa mtume lakini hakuwa mtume kama watume wengine. Yesu ako na nguvu. Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu. Biblia inatuambia kupitia kitabu cha Yohana 1:1, inatuambia mwanzoni kulikuwako na neno,
Mwanzoni kulikuwa kuna neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno lilikuwa Mungu. Umesikia? Mwanzoni kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno lilikuwa ni Mungu. Na mstari wa 14 unatuambia, na hilo neno likafanya kuwa mwili. Na hilo neno likafanya kuwa mwili. Na hilo neno likafanya kuwa mwili. Na akaishi na sisi, tukamuona, tukamshika, tukakula naye, tukanywa naye. Huyo ndio Yesu Kristo. Yesu Kristo ni neno la Mungu ambaye amefanywa kuwa mwili. Jesus is the word of God made flesh. Sasa wewe kama hauelewi hiyo, basi umetupa mbao, hauelewi kabisa, na hutaweza kuelewa, kwa sababu the more unakana Mungu, the more unaenda mbali na Mungu, the more unaendelea kuwa kwa giza, na giza haitakupa ukweli. Yesu anasema Yesu ndio njia, ndio ukweli na ndio uzima, na mtu yoyote ajaye kwa Baba lazima apitie kwa Mwana. Na Yesu alisema, ukiniona mimi umeona Babangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi na yeye tu moja. Sisi mimi na yeye tu kitu kimoja. Na watu wanasema, "Oh, unasemaje Mungu? Ni Mungu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu." Sasa ni rahisi sana. Ni rahisi sana kueleza hii. Kwa nini? Biblia inasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu, kama tumeumbwa mfano wa Mungu, wewe jiulize, mimi nimeumbwa vipi? Unajua vizuri uko na mwili, uko na nafsi na uko na roho. Uko na vitu vitatu. Na kama una vitu vitatu, basi wewe si binadamu. Unajua uko na mwili, uko na nafsi, uko na roho. Na hivi vitatu vinatembea wakati mmoja, vinaishi pamoja.